mimi kama chairman yo alege luo kiri ndi kongadi mimi nasitajabu sana juzi kama naona mkutano mwingine kama mtu yetu ambaye sisi napenda sana tena sisi naogopa yeye sana na ni kitu mimi naona leo yeye yuko na fikira gani yeye naweza sanya wasee wajaluo wanasema ati hakuna chairman ya Luo ni mimi kama chairman wa Jaluo mimi ni Jaluo mimi nyandiko gari wajaluo walikuwa na kisa chagua mimi kama chairman chairman wa Luo kama kisa chagliwa paka kifo kama nakufa na chagua ingine ni mimi bado angali hai ni yeye na sanya watu wase ambaye wanaendelea kuenda kwa watu ya siasa ati ndio nataka chagua chairman wa Jaluo hiyo ni chairman kama mtu ya party chairman wa party nataka kuwa na chairman yake ya wase hiyo ni yake tu lakini wajaluo kutoka mwaka 1950 mimi nilichaguliwa kama chairman mpaka leo mimi bado kufa chairman gani ulikufa ile ni member yetu ulikufa kama member ulikufa ofisi hiyo nachagua chairman ingine hiyo ndio mimi nasitajabu sana mimi nafikiri tena mimi nasema mimi na onyo hiyo mtu yetu sisi napenda wewe lakini hapana ribu wasee wajaluo eh hey, naona wanasiasa nataka leta shida kwa Luo Council elder wanasiasa haja gani wanataka kwa wasee chairman wa wasee ya wasee kama nachagiliwa lazima wasee natoka upande na upande ndio nakaa chini ndio nachagua chairman yao bile au ulikuwa unasikiza chagua mimi kwa nini wanasiasa hapana unga mkono maoni ya wasee hiyo sio kasi yake aite watu ya ODM hakuna mtu nasoye lakini anaingia pale sio pale pake kama anataka kuacha siasa akuje akitaka awe keri ya Luo awachane na siasa na sisi hatutakubali na mimi nasema ya kwamba tunajua hiyo taktiki yake na hata sisi iko na yetu na hatutawacha na hatutawachia yeye enough is enough.